Na kofi unaweza nitolea nione nywele venye iko poa. Oh hell no. Tu unafanya job gani na hizo hairstyle? Na uzizi ma manga za magalding. Ni bado pia mimi ni msanii. Msanii wa? Mimi na represent tu ngenje. Ati nini yo? Aki mimi na kuongea hata unakaa ngiza kwa black ile excess. So unapenda mtu kama mimi ama sikumbambi? Ile tu mimi ningekwambia tu. Chorea tu umeweka. So unataka mtu anakaa mwizi kama wewe?